kila wiki tunakujaga hapa kwa mwezi mara 4 na tegemea hata mara 3 tunakuja hapa tunachezea na watoto ambao wana disabilities wengine wana shida kwenye maisha yao wengine hawana wazazi kila wiki tunakujaga hapa na activity na mashughuli kwa ajili wao kwa mfano coloring painting na tegemea kila wiki mimi niko kwenye form 5 maana yake IB1 niko kwenye shule ya kimataifa inaitwa IST International School of Tanganyika. Hakuna Matata. What a wonderful phrase. Hakuna Matata. Ain't no passing craze. It means no worries for the rest of your days. It's our problem-free philosophy. Hakuna Matata. Nimechagua shughuli hii hapa Ccbrt kwa sababu nimeiona zumuni yangu malengo yangu yani imefanana naye na zumuni ya Ccbrt kuwasaidia watoto na pia ya kujitahidi understanding yako ya mazingira ya maisha yako ndio maana nimechagua activity hii hapa. He found his aroma like a certain appeal. He could clear the savanna after every meal. Hakuna Matata. What a wonderful phrase. Hakuna Matata. Ain't no passing craze. It means no worries for the rest of your days. Yes, sing it, kid. It's our problem free philosophy. Hakuna Matata. Kwa ajili ya maisha mbele yetu na shughuli Ccbrt si tunahitaji members zaidi waje kwenye service yetu watusaidie wanatusaidia financially na hela lazima wanisaidie na effort na ni collaboration yenyewe watusaidie yani vision yetu watufuate so masomo tu lakini shughuli yenyewe. Basi fungeni macho. Fungeni macho wote. Fungeni macho. Sekundi mbili hizo. Fungeni. Fungeni macho. Pasta fast geni. Ehe. Ehe. Fungua macho. Basi fungua macho. Fungua macho. Ndio ikuwa. Kwa.